mimi sitaki, mimi nitakuwa na nani? Nitakuwa na nani hapa kijijini? Nitakuwa ni shida. Umeelewa? Sasa mimi nachofiwa na ndugu yangu, mpenzi wangu, rafiki yangu. Mimi nakupenda sana. Na mwenyewe unajua kabisa uwepo wangu kwako. Unajua kabisa kwamba mimi ni nani kwako. Nakupenda sana mpenzi wangu. Nimetembea na wanaume wote lakini hapa ni mwisho. Na siwezi kulivunja penzi langu kwako. Labda ufe au na mimi nife. Na ukitangulia wewe nitaumia sana. Nitaumia mno kwa sababu hakuna. Yaani katika kijiji chote hiki hakuna mwingine kama chinga. Ndio maana watu wengine wanifuata. Mimi nawakataa. Mimi na chinga wangu bwana. Mimi nakupenda. Ila kitu kimoja naomba unielewe. Naomba usije nyumbani. Mwanangu hapendi mimi na wewe tuwe pamoja. Alafu hataki hata kukuona. Sakulo hataki mimi niwe na wewe. Sakulo hakupendi wewe kwa sababu penzi wangu mimi najua unapata. Lakini ukishapata unakuwa na matatizo chinga meni. Unakuwa na matatizo, unaongea sana. Kwa sababu mimi nimekupenda katika kijiji hiki, mimi kwa nini siwe na wewe? Na ndio maana kipindi kile huko na yule mama anaitwa nani yule? Anaitwa nani yule mama yule? Ukawa karibu naye. Unaona jinsi nilivyokuendesha? Mimi sipendi penzi langu. Najua una mke wako. Lakini mke wako mimi nimemkuta, haijalishi. Lakini mimi ni mpenzi wako, mimi ni ex wako wa pembeni. Mimi ni mke wako wa pembeni. Lazima unijali. Na ndio maana mimi nakuwa na wivu na wewe. Mimi nakupenda. Nakupenda chinga. Sasa nakuomba usije nyumbani. Hapana baby. Mimi ninakupenda. Yule ni mtoto. Hawezi kukupangia masharti. Yule mtoto? Na ataendelea kuwa mtoto tu. Usije chinga. Yule atakuwa mtoto na ataendelea kuwa mtoto. Mimi pale nitakuja. Hawezi kuvunja mapenzi yetu sisi. Yeye. Yeye mtoto. Kwa nini anavunja mapenzi yetu sisi? Yeye ajui toka tulikoanzia yeye mpaka kutafikia leo? Hajatuharibia leo? Mimi nyumbani nitakuja. Na yule mimi hakuna alichotaka kuifanya. Mimi yule nitamwekea, nitamweka vizuri na yule mimi atanielewa kama mimi ni baba yake. Siwezi nikakuacha wewe kwa sababu ya mtoto. Yule mtoto mdogo anafundishika, yule bado anafundishika. Wanasema kambale unamkunja akiwa mdogo. I love you. Nakupenda. Nami pia. Asante. Haya, mimi naenda. Mimi naenda. Sana bosi. Hapo ni kazi ngumu kinoma yani. Mimi nakuonea huruma wewe. Mimi ni moshi pale kazini pale unapokoa muda wote tunakoa. Mimi nakuambia bosi kumwambia tuongeze kidogo angalau mshahara. Ni kazi ngumu. Na ile mimoshi ya pale sio poa na nimepapa mizito. Sasa wewe unyoa boga hiyo si uchizi. Sasa huruma mimi wewe. Kwani wewe unafanya kazi wapi? Nafanya kazi pale pale. Mimi mwanangu kwa kidogo wewe mtuefu sana unafanya kazi ngumu pale. Moshi, yani moshi ndio wewe mmoja tu. Yaani kazi ninayofanya mimi unafanyayo ndio ile ile. Cha kufanya kitu kimoja. Yaani hapa inabidi tupange siku hapa. Tuweke mgomo. Mimi nakutegemea wewe kwa sababu bosi hawezi kufanya kazi. Yaani pale pale kiwandani pale. Hakuna mtu yeyote pale. Ndio sisi. Wale kina wako kina Tomu wale. Walikuwa pale pale kwa kukuzwa. Wakina Tomu, wakina Jiradi, wakina nani bwana huyu Mkiroba, wakina nani bwana kina Kaju. Kitambo lakini sasa hivi hapo hapo bosi zetu pale hakuna nini sisi cha kufanya kitu kimoja. Tumalizie mzigo wa leo, mzigo wa kesho kule pale sisi kile kama huo. Sema kuna mule mzigo wa leo uliokuja mwanangu sio poa. Bora sisi. Sasa hii mara ya mwisho. Nini? Mwanangu.
Nakaribia wiki ya tatu alafu si mwana mone na mimi na babake taka nafanya manake pale simu siwezi nikaenda. Kila siku ya Mungu anituma mimi. Yaani kila siku ni kunituma kwa demu yule mmoja tu. Kwa mimi mpango wangu hata nifanye tawale ndio rafiki yake yule bwana. Sio soga siku kunituma Mungu bwana. Sio useme. Wewe sema funguka mwanangu, usikia kwamba kitu. Nakupanga ndonga au sio? Mfuate yule demu. Leo ukimfuata kija hapa, tuna nini? Tunamweka chini, tunamwambia afu sio ndugu yake, kuna shoga yake yule. Chemba chembamba kile. Ah, eh, nishamjua tayari. Nishamjua. Eh, kwa kija hapa tunapanga loga fresh bali. Baridi. Fresh. Hii mara mwisho mwanangu. Hii mara mwisho tu mimi. Sendi tena ujue. Hii mara mwisho mwanangu. Chap kwa mwanangu. Nisubiri mwanangu. Oya. Kausha. Sana jambazi langu. Baridi. Ah, kitoroli kile. Ampenda ni demo. Pini mimi na kitangu timamu. Nitafute demo yule. Yule. Pumbavu yule. Akivuta bangi yule. Siri zote. Takwanza. Yani wote chakula kwa macho tu mpumbavu. Ah, kitori changu kiteks. Kiteks changu. Ah. Alhamdulillah. Jamal. Njoo. Eh, mabuga? Ndio mimi hapa. Karibu. Kwanza, baba yupo hapo? Hapana, baba yupo ametoka kaenda kwenye shughuli zake bado hajarudi. Kweli? Eh. Wewe kabisa? Mm. Bali kwa sija mnya nini? Jamani. Na muogope babako wewe yule. Unajua. Wewe msaki fanya. Utumbo mwa midamu chekwa. Kwa tena. Ebwana, mzee baba yuko kati hapo anakusubiria sasa. Kama unajua mzee baba, yuko hapo anakusubiri. Sasa hivi ndio nimemwacha hapo kati hapo. Basi sawa, acha mimi niingie ndani nikabadilishe nguo mara moja. Unajua. Kubadilisha nguo nini? Yeye yuko hapo hata sio mbali. Anakusubiri wewe tu hapo. Usibadilishe nguo nini? Unaweza hapa mzee baba akaja hapa akantoa mapanga. Bora sasa hivi tuwai hapo muda faster tuwai wai kurudi. Sawa basi, subiri kwanza nifunge mlango. Sio je hapa kwetu sisi kifika mchana tu kuna wezi kama nini? Basi wewe mjambazi. Ah, nasubiri. Jemeji. Jamani. Jamani. Kabeba mpunga mahindi, visado akabeba. Thank you.
Mwanangu naingia pale mzee wake hayupo. Picha linaanza nikasema yes. Nikawa natabatama pale kama kagele hivi na picha mengi zitoke huku. Ndio huyo hapa na mtoto na kuja naye hapa. Sogea basi. Bwana. Hata mimi nina sema nini mwanangu? Sina kuacheni bwana. Hatuacha. Sikia. Wewe mchumba. Muone rafiki yangu. Huyu bwana huyu. Maboga. Maboga. Na mwana. Bwana huyu bwana mtafutie DM na yeye bwana. Angalau apunguze punguze kidogo. Basi sawa, hamna shida. Yupo shoga yangu yule. Nafikiri unamjua eh? Basi sawa, hamna shida. Hiyo kazi niachie mimi. Nitaenda nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Yaani akikubali tu, taarifa nitakuletea mpenzi wangu, alafu nitamfikishia rafiki yako Mabuga. Sawa, sikia kwambie kitu. Yaani huyo kama yule mbaba kama ukimkosa, hata yule mnene basi mtafute. Wote yule. Chibonge atamweza Chibonge? Ah, yule namweza yule. Chiveji da. Basi sawa, hamna shida. Nenda utulie basi sasa. Ah, mimi wewe mimi nimeshatulia. Utulie uje mwanangu. Mimi natulia fresh. Utungamane. Mimi naweza kukaa kwenye mashine pale natengeza tengeza mafuta na nishinde kwa mtoto mzuri kama yule wewe. Basi fresh mwanangu. Fresh. Mbona mtoto sio mzuri sana? Mwanangu nakuachia ni wadau. Poa mwanangu. Baadaye. Poa poa. Ana matatizo yule. Hakuna kumtafutia demu yule. Tumeelewana? Mpenzi wangu, wewe Mabuga si rafiki yako. Nisikize mimi. Yaani yule tunamuongopea tu. Hakuna kumtafutia demu yule. Sababu je pale yule? Atua na demu. Ana simu. Mambo yote natoa nje. Kwa maana ukimtafutia demu yule, akishaunja utamu wa zibani wa asali, anataka kuingia mizinga. Kwenda kisimani. Kwenda hapo ujafuta bomba tu. Tangu kupelekea.
Thank you.
Thank you.
unaumia hapa? Ah, I'm so tired. Unaumia hapa nakuuliza? Unataka ule tu ufanywe kazi kila kitu? Wewe nani? Upuzi wenu na masiala yenu kwa baba yenu, lakini sio hapa kwangu. Sasa si uvute bomba. Uvute bomba mimi nina pesa. Babako ameleta pesa hapa. Wewe vipi wewe? Unataka ule tu? Ndio inaumiza hii. Kwa hiyo angalia, angalia. Unadhani watu hebu ondoka hapa. Sinambie mimi. What the next? Nene kwa sisi yupo mwenye huko bambani. Wewe umeamsha mtoto. Sasa mimi nifanyaje? Mtu ananiambia kubaki, mimi nifanyaje? Yupo. Wewe una akili wewe. Hizo akili za babenu mnazileta hapa. Mimi nitakuonyesheni action nyinyi. Mtajuta, nakwambia mtajuta. Ngoja nimwangalie huyo mtoto. Ya kweli ya madude. Alafu ujue nini? Hizi kuni zenyewe haziwaki zimeloa. Yaani hao mwili umetuletea kuni zenyewe hizi hapa zisokavu. Hizi mbichi zikuni hizi. Akija bosi utasikia hapa bosi akija, "Oh, nyinyi muda wote mpaka sasa hivi, na nini bado kumbe hajui kama hizi kuni ni mbichi, kuni haziwaki zinasumbua sumbua muda wote." Ni leo ikali ya mwaka. Unafikiri? Ikali ya mwaka. Yaani hizi kuni zimekuwa azi waki kabisa. Izikuni mbichi. Afu bosi anaja kulaumu. Izikuni zile mbichi wamenyua. Akakaa utasikia, "Oh, muda wote huo nani zenu nani mafuta ya hivi." Na lazima aje kulalamika kwa kuni hizi. Alakuja hapo utasikia, "Oh, si nini? Muda wote kuni si kumbe kumbe kumbe." Hajui kama kuni mbichi. Thank you.
kesi vitu vingine wanazea wanajua kesi na watu. Yaani poa safi. Fanya tuone. Lefanya. Wewe vipi wewe? Acha nikuone. Ushakuwa mkubwa sasa hivi. Ha, baba tu kakukosea nini? Kakukosea nini baba wa watu nakuuliza? Mama yuko hivi. Chinga leo kaja kazini kwangu. Niko mimi na Mabuga. Kaja bila taarifa. Kaja pale kulupu kulupu tu wembwa, mimi mbwa. Mama yangu mimi mbwa. Sina ngana wewe, mimi mbwa. Bana wewe, yule muongo. Mimi muongo. Muongo. Chinga hana tabia hiyo. Ni naye zaidi ya miaka 10. Umenielewa? Pamoja na mke wake. Lakini ninaye zaidi ya miaka 10 na wewe ulikuwa mdogo. Chumvi analeta, mafuta taa analeta, mafuta kula analeta, mpaka sikukusa ngine kununulia nguo. Leo haja kuambia wewe mbwa.
Kama sio uongo kitu gani? Na yule baba hayuko hivyo. Nakataa. Nakataa. Sasa unakokwenda. Sasa unakokwendea. Sasa unakokwendea Sakulo. Hey, nakuonea huruma. Mama, siapa. Acha tabia yako chafu. Unathubutu kunyanyua mkono wako kumpiga baba? Sikaza mwenyewe. Kaza hana tabia hiyo. Nakukatalia. Mama, mama usimtetee mama. Chinga yuko hivyo. Mama usimtetee. Kaza mwenyewe wewe. Kaza mwenyewe mimi msalamu kama mama baba, mimi nakuheshimu. Wao wamempiga. Umepigana sio kumpiga. Umepigana naye? Sasa nakwambia ukome na ushindwe na ulegee. Tabia unafanyia babako sitaki. Kakutunza tangu mdogo yule wewe. Na kama umempiga baba wa watu bila sababu, nitafutie mbeleko ya kunibebea. Nitafutie mbeleko ya kunibebea. Mpaka chika kanyunyua mkono wake kukupiga wewe, uongo. Chika yuko hivyo. Mimi sitaki wewe naye bwana. Ana nini simtaki bwana. Wewe una gani bwana yule? Wewe. Mama siri zako zote ziko nje huko. Mpaka mimi nasikia aibu, mimi nishakuwa mwanao. Mimi nishakuwa. Siri gani? Siri gani? Aba, na aibu ipi? Mama mimi ningeni matusi. Sitaki. Bwana yule kile kimya naumia moyoni tu. Yaani huyo chenga ndio anatukana. Kote mtaani huko aneneza siri zako. Kila ninapopita mimi mama yani mpaka mimi nasikia aibu. Na badilisha kwa ajili ya kwa nini? Sasa sikalewa. Ule si ulevi. Unajua pombe ilivyo? Mama ile makusudi bwana, sio kulewa. Hapana. Ule ile ni pombe, ule ni ulevi. Na kwa ajili ya hilo basi mimi nitamrekebisha. Nitamrekebisha ataacha matusi. Lakini sio kuniambia kwamba niachane naye. Tachane naye vipi? Sikia kwamba kitu kwa jamaa wangu. Wewe kuweza? Mama iko hivi. Nikija kumuona chinga siku nyingine hapa. Hapa nyumbani hapa. Mchanga uko kabisa.
Thank you. I'm going to go to the hospital.
Yeah.
chakula hakiliki, maji hayanyweki. Mtoto mdogo yule afikia anazingatia hapa, ni mgeni, ni mgeni. Yule mtoto kaenda wapi? Mbona umri wake mkubwa mkubwa? Ningejua labda kuna wanaume wamepotea. Unielewa? Wewe ndio kama mende wapi? Sasa kwa kwenda wapi? Chika. Thank you.
Mimi najitolea. Mimi najitolea. Mimi najitolea kwenda. Kwa sababu sina raha duniani hapa. Nimepoteza rafiki yangu Sakuru. Na kazini napenda nauliziwa na ndugu yangu yule. Kwa mganga, fanya juu chini hata sasa hivi. Mimi nitaje takwenda niende. Nimsaidie ndugu yangu. Sina raha kabisa mganga, tusaidie. Sawa. Kijana. Sasa ustaz, mimi uwezo wa kuwapata hao ng'ombe saba wenye nuru mimi sina, yani sijui pa kuwapata, ila wewe ustaz, wewe tutajua. Mimi nitatoa pesa ya ng'ombe wote hao saba, niko radhi. Sawa. Kwa hiyo kafara itakapofanyika ndio tunapata ufunguo. Mimi najitolea kwa roho moja. Mimi hapa ninaweza. Nikosea masharti maisha yangu yanakwenda. Mganga, niaminie mimi ninapokuambia ndugu yangu. Namsamini ndugu yangu, maana yule rafiki yangu ni kama ndugu yangu. Mganga, tusaidie please. Uchine miguu yako. Mimi na imani itatekeleza. Jana nakusaidia. Kama mpo tayari, ni vizuri. Mpo tayari? Tupo tayari. Mama Tamale? Mama Tamale? Tatizo nini wewe ujui? Sijui. Wewe unatembea na mwanao wewe? Mtatembeaje na mwanao? Ndio natembea na mwanao. Na uhakika? Na uhakika. Wewe kwa nini mkataza mwanao asiende kama mwanao? Sema sitaki tu mwanangu awe na mahusiano na Sakuru. Kwa nini ukatae mwanao ameshakuwa anahitaji awe na katika mahusiano? Wewe kwa nini ukatae? Sio na Sakuru sasa. Aha, hapa nishagundua. Wewe na Sakuru kuna shay mwanamke mmoja. Hata siku moja. Hata siku moja kwani mke wangu ni wewe pekee yako. Kwa nini ukatae yeye kama mahusiano? Sitaki tu na Sakuru, sitaki. Sasa kwanza wewe maneno haya yanakuwa yanakutoka na ukupepo. Mtoto wewe wa kwako. Hata kama sio mama, kuna mzee ni wako. Sitaki na Sakuru. Wanaume wamekwisha wengine. Sitaki na Sakuru tu. Sasa kwa taarifa yako nakwambia. Utabaki wewe na mwanao. Basi nitabaki naye. Baki naye. Nitabaki naye. Mimi ndio naondoka.
wapi huku mimi? Sipajui sehemu yoyote. Kuna yeye shida.
Thank you.
Thank you.
Thank you.